Sura ambayo umejitoa mwanga moja kwa moja ama utavaa tu za wadogo zako wengine? Mimi niko live huko. Mimi niko live mwanga misho. Sio kama tu labda kesho unaweza ukaja kuvaa mdogo wako kaje. Mimi meneja. Bonga mimi meneja. Kwa mimi meneja kaje mimi nitavaa. Wangu wote. Sababu mimi sina matabaka. Mimi sina matabaka. Mimi kote kote nipo. Lakini kwa ninavyojua mimi kuna kipenda roho. Kipenda cholo? Na kwa nini MCzo yeye ana namba? Okay, MCzo ana namba kuna MCzo yeye ni mkongwe. Mambo ya namba amekuja MCzo amemkuta. Yupo kwenye game. Kwa hata kwa naige. MCzo ni pamoja gang. Ukiweka pamoja gang, yuko machala. Au sio? Big Wiz. Bwana tuko na Sura mbaya ama tunamuita mtu mbadi sana ama tuseme ni kiongozi, tukizungumzia kiongozi kwenye mziki wetu wa singeli, Sura mbaya wa wasanii wote wa singeli wako chini yake, japo siwezi kuambia wako chini yake kivipi, lakini ukitaka kufanya nao majambo usipate shida, mtafute Sura mbaya upate shida. Unamtaka nani? Atakuuliza unamtaka nani. Kwanza leo kwa mara ya kwanza nataka nikusikie ukizungumzia kibati cha Uruguay. Karibu sana. Asante. Kwanza mimi nasema tu kuhusu kibati cha Uruguay, na kwanza kabisa unajua kuna wasanii wengi ambao wakongwe na walikuwa kwenye game sasa hivi niseme kama wasikiki hivi fulani hivi sawa, ndio ila uzuri kibati cha Uruguay pia ilisupport sana kuonekana wakongwe wapo, hawajafa wapo dai ila sema mziki, unajua mziki wasanii wengi wanapotea kutokana na msanii anatengenezwa na msanii mwingine nani na meneja fulani. Alafu ameinua pale kwa yule meneja, ameondoka. Inaweza kaa tatizo la msanii ndo akaondoka, au tatizo la meneja kuhusu na msanii akaondoka. Unajua kuna mda mwingine msanii alikuwa msikizi sana meneja. So unajua ile. Ila kutokana sisi mziki wetu wa singeli ni mziki fulani hivi, yani ni mziki ambao wenye vibe sana. Kwa ile vibe sio kwa shabiki tu. Ile vibe ndio ilipo hadi kwetu sisi hapa. Ndio. Mmoja akakaa kwenye stage pale uka yani mimi hivi sio unajua ile. Ukajiona wewe ndio umemaliza. Meneja akamwona kama sio, kumbe hakuna. Ndio. Unajua meneja ana nguvu nyingi sana kwako wewe. Sawa eh? Si kuna wasanii wapo kibao tu wakubwa huko mbele wapo. Ambao wamekataa meneja amemkataa bwana wewe anila mimi angu ananila sijui mimi siende kupitia huyu lakini leo wasikiki kupitia alo mkataa meneja fulani lakini kumbuka yule meneja fulani alo mkataa alikuwa na njia nyingi sana kwa sababu za kumweka mjini. Kuna yani unajua kuna kitu kimoja anaweza mtu akawa meneja meneja kama meneja lakini kuna mwingine anakuwa meneja na yeye huyo meneja huyo sio meneja na kama yeye ndio sponsor wako mimi ndo kama mtu akutafuta madili yani yeye ndo anakuhangaikia. Anakuhangaikia tu wewe umetulia tu umekaa. Yeye ndio kujakuuliza tu bana tunaenda kupiga damu Morogoro bwana kuna milioni 6. Vipi ninafanyaje pale? Meneja sema hasa pale mimi madensa nini kuvaa nini. Mimi kama yoni ndogo hivi. Kwa ajifikiria meneja muluka nao kwa taifika hata kama kwenye nane hivi. Kwa maisha na kwa hivyo. Kwa sababu maisha ya msanii na meneja ni maisha urafiki. Ndio. Ya kwa yani. Kwa meneja kwa meneja promoter, yani wewe ni meneja for ni promoter. Wewe jua unatafuta majambo muda wote msanii wako asipoe na aonekane. Iko hivyo. Msanii usipoonekana na miezi 6 mwaka hujafanya show nini unapotea, unasikika wengine wanaosikika. Unajua sisi tunaishi kwa sababu leo ninakiona. Atuje sababu hii historia ilikotoka mababu ilikopo kitamu na hapo pona mababu. Vijiji sasa wengine wanalima. Kwa meneja ni watu wa kuheshimu. Hivyo yani. Basi safi sana. So najua wewe mpaka time hii kwa fact, la kwanza mimi nakizungumzia kibati kwanza. Ndio nasema mpaka time hii upo kwenye kibati na tukizungumzia kibati ni kipindi ambacho kina miliki wasanii wote ambao hakina ubaguzi. Wewe upo kwenye kibati na umezungumzia kibati na umevaa 32. Unashanisoma? Una mahusiano nayo gani? Sababu ukiangalia kibati cha Uruguay sisi hatuna ubaguzi. Ni kweli. Na kwanza kabisa lile pia ni pongezi pia. Wakati ambao mna fly kwenye party zenu za kibati cha Uruguay. Iwe nafanya birthday kufika miaka fulani. Ni amje kutupa 32, amje kumtupa 45. Wote mnautaisha pamoja. Wakati mashabiki wao wanajua kaje na 32 ambao jeusi wabandana, yani wanajua kama wale wasanii hawapatani hapa. Wao na maisha ya kweli, unajua maisha ya kigemu.
Mimi sitaki kuamini kama leo Alikiba Diamond tu ya na mimi niliongea mapema hapa kuna kwa kuwaeleza kwamba hata milioni nimevaa namba 31 lakini mimi ndio mzazi wa muasisi wa 32 na 45 na lakini wewe na namba mpya na wewe kaji mpemba la kwanza kabisa wewe kaji mpemba yani wewe kifupi mimi toka tukujue sisi tunachojua double kick double killer 45 kaje wewe ni mtoto wako. Tunamjua kupitia yeye na namjua kupitia uwezo wake pia. Ni kwamba hata kuna muda nimekaa nao karibia mwaka mzima. Jeusi na Kaje studio wanafanya kazi. Jeusi ameshakuwa tayari lakini kuhakikisha kwamba anakaa vizuri. Na nadhani ulikuwa unakuja Tandale pale unamkuta. Kwa hiyo hizi tofauti ambazo watu kwanza wanaziweka wewe kama kaka yao sasa hivi unalizungumziaje hiyo? Yaani mimi kama manager na mimi kama promoter. Unajua mziki wa singeli ni mkubwa sawa. Na mziki usoko na ushindani uwezi kufika. Lazima mziki una ushindani kwenye mziki ule ule. Kwa wasanii wale ambao wanatumia ule mziki. Wanakuwa na ushindani kupita into vine mziki mimi najua. Mimi najua kuliko wewe. Unajua ile mimi najua kuliko wewe na mimi najua sana. Hii inakufikisha wewe kwa mbali. Unatafuta idea nyingi ufanyeje uimbe mashairi gani ambayo wewe leo wakusikie raia Tanzania nzima ikusikie. Kwa hiyo inakupa wewe nguvu ya kutafuta idea nyingine mashairi mengine sawa. Kwa 45 na 62. Sasa 62 na wadau wake, 45 pia na wadau wake. Sawa. Kwa hiyo tuna boost mziki wa singeli kufikisha kwenye malengo. Kwa mimi binafsi kama manager, uliona tuliandaga mambo ya Sodo Cup ya kumsaidia DJ Mlisho ile alikuwa na mama yetu. Lakini nashukuru pia Mungu tulisaidia. Na anaendelea vizuri. Wenye kama wenyewe, tukiopo na kidabu kila kaje, alikuwa jeusi wakina. Wasali kibao walikuwepo kwenye sisi kufani. Kina Shlo Mwamba tukapambana ile jambo. Na tukatoa msaada kwa pamoja tukichokuepo bwana tumecheza mpira tumemaliza tumeandaa show kimeingia kiingilio hiki hapa ila ilopatikana ni hapa mwanetu nenda tafuta hospitali jitibie leo hata ukimpigia DJ Mlisho atakwambia kabisa dawa nangu nashukuru mpaka sasa hivi na sababu alikuwa anaumwa mapafu alikuwa anatoa maji tunasema hii si kwa nani sana ya mwache tu. Kwa hiyo yeye nilimpigia mimi nasikia nimempigia kama wiki mbili nyuma. Unaendelea kama ndugu yangu nipo mkoani. Hali yangu kwa sasa hivi nashukuru na pia na kupongezeni na pia nakupongeza sana bro kwa kulisimamia jambo la masuala ya mpira wa singeli wasanii kukutana kama hivyo. Kwa sababu kama nyinyi hapo wasanii wa singeli leo na marejeo msingi kwa mnakutana maproducer msongo mnakutana. Mimi na hisi yangu iko atete kwa sababu ndugu zangu washani niugusa. Washamwaga hela. Anatafutwa mchawi, anatafutwa shehe, anatafutwa mganga, anatafutwa yani hivyo unafuta kanisa unafuta msikiti lakini jambo limekuwa bado. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu mlijua kabisa kama hii kitu inahitaji hela na vipimo inahitaji hela pia mkaja mkaniona kwa pamoja mbeza mpira mkaja mkaniona kwa pamoja wote mkaniona na Mungu alibesi mkanafanya tunachokifanya mkaandaa show ila hela hii yote alipo mtu yote hii hela ienda kweli tukazuru kwa wasanii tumeenda kwa MC zao kwake nanio Makongo tumemfuata Kaje kwake Makongo na Kaje tumemfuata Kaje kwake. Mbona mmeingia kidevu watu wa Kibati? Daseni Sura Mbaya. Kuna nini hapa? Nyinyi msitoe unakonipigia mshapo kwa milioni 10 na kwa milioni 5 sitaki. Nikamwambia hamna kaji watu wakoja kwa sababu ya DM Lisho na umwa hivi na hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo sisi tunaanisha umoja wetu wa singeli ambao wa Sodo Cup. Ni pia kufanya mazoezi lakini ndio unaposema kukutana. Kwa hiyo sometimes wasanii tunashindwa kukutana. Ni mimi naweza kana idea lakini idea yangu mimi ndio kupo nayo. Awe hapa ni hapa kipatikana msagasumu itakuwa bora au Ismane au Suma msanii ndio itakuwa bora lakini nampata vipi mimi kutawa nichukue simu yangu msanii nimpigie daba ngwa nimpigie Ateta hata ngwa nimpigie Duanema na kwa kama najivinano na najishusha ndio msanii uko hivyo ni hiyo ni nature iko hivyo au nimpigie dogo niga mimi nimpigie kwa hiyo tunakutana vipi kama vile swala la mpira wasanii wote tunakutana wote Tanzania nzima wote tunakutana pale kwa hiyo tunakutana vile mpira fair play nimetoka nimempa jezi Kaje au nimempa jezi 62 au nimempa jezi Shlo Mwamba si sawa juu ile au mjina Musi au nimempa jezi Elisha au nimempa nio yani Somali wakati nampa jezi lazima ndampa fair play. Fair play ndampa mkono. Kwa hiyo jua ule mkono wangu naompa. Yaani kama tuseme kama ule mkono kama ninasema samani. Unajua samani ni kitu kikubwa sana eh. Kwa hiyo nikimpa vile baada ya kishamaliza tujiopa nje naambia mwanangu mimi nina beat hapa. Msubiri hii tuondoke hivi kwanza. Twende. Maandalizi tayari. Twende studio. Roho ishaanza kuntoka. Tutaangalia pale. Tunafanyaje? Sawa, Sura Mbaya. Sasa mimi nataka uongee neno nzuri kwa
washabiki wa 45 na shabiki wa 32 kwa sababu kama mimi nimeandaa show Idi Mosi nimemweka Kaji hapa nikamweka na Jeusi MC Bagamoyo na wamekaa wote wamefanya kazi wamemaliza wamerudi na walikuwa wana smoke wanakunywa kwa pamoja bila tatizo, lakini unakuja huku na mkuta shabiki yeye atua namba kwa 45, unawaambiaje? Kwa sababu wale wapo kazini, sio serious kupitiliza. Yala, kwanza kabisa mashabiki na chumetaji, si ukiachana ya Bagamoyo lika pamoja kwa enjoy. Unajua hata siku Rwanda Sodo Cup ile pia lika pamoja, tulikaa uwanjani Kaja yuko wanjani, Kaja yuko mbeni kwenye sababu kuna sema Kaja anapenda kukaa na Jeusi anasema Kaja anapenda kukaa. Huko ika Kaja na wanawe washikaji wake 45 huko ika Jeusi, ika mchanganyiko Jeusi mpaka kwa kina Msakadili sasa ni wenzie, kina Msakadili kina MC Zulika pamoja. Unajua. Ila kwa mashabiki ninachowaambia wajifunze kitu kimoja. Umeona siku ya DM lisho mbele siku ya show ile, ya kufanya ile show. Ile siku ilikupo hivi. Jeusi anaumwa. Ile siku. Ya show ile pa kumchangia DJ Mlisho. Jeusi anaumwa. Anapigia simu meneja. Nah, mimi naumwa, najisikia vibaya kichizi yani. Hapa nipo kitandani. Nikamwambia hivi, nitume bajaji au chukua bajaji, ikulete hivyo hivyo. Uonekane tu hata kama hujaimba. Ila huko kuna 45 wataimba na pia yupo. Sio, unaelewa? Akanambia basi pongo ni fosi hivyo. Akaja. Fija kanipa tena kaniita. Maana nipo hapa. Poa. Wakati nataka nimpandishe Jeusi aimbe, akamwambia meneja mimi najinaumwa najua, nikamwambia imba nyimbo hii moja. Wewe imba nyimbo moja alafu akija kaje atakuja kuimba kumaliza show. Na mwacha yeye, namwambia DJ upudo aende kwenye stage, natoka nje namfuata Kaje, aitoka nje namfuata Kaje, Kaje nakutana na kuondoka. Naomba Kaje hii shule. Jeusi anaumwa. Anaumwa. Na nikapitulia kabisa di message nikamuonyesha. Message kanitumia Jeusi anaumwa. Yuko vizuri. Kwa sababu nimwambia Kaje unataka kwenda wapi sasa? Akaniambia mimi nitaondoka Jeusi si utamaliza. Nikamwambia Jeusi anaumwa, inabidi ubaki umalize. Anaumwa yeye. Ah, basi poa ina noma. Yaani mwenyewe pia aliniambia Jeusi yupo atamaliza. Kwa hiyo najua kabisa kama ni sehemu ya umoja. Tuna umoja wa wasanii wa Singeli. Kaje kama atakuwa yupo yuko damu kwa yuko wapi? Jeusi atamaliza. Ata support. Wenyewe wanapendana kwanza. Sema mashabiki. Na pale pale tulifanya tena show nyingine Tabata. Jeusi alimfanya kwenye kubishana ile apande Kaje apande nani? Apande Kaje apande ka apande Kaje apande apande Jeusi. Apande Kaje. Jeusi alitoka alimfuata Kaje. Kaje. Mbona unakumbuka mimi kule ndani Mwanyamala kwa Sura Mbaya kule nilianza mimi? Leo zamu yako. Leo zamu yako apande kaive. Kweli Kaje akacheka ikapaya kaenda akapanda akamaliza ya kumaliza Jeusi. Kwa hiyo wale wasanii kama wasanii wanapendana na kwanza. Na kile ndio kitu kizuri sana. Kwa hata mashabiki pia na waomba mimi binafsi. Juzi tuku ya pili. Ulongoni. Jeusi apigwa chupa. Na anaendeleaje hali yake? Ila mashabiki hao hatujui kama ametoka 61, ametoka 55, ametoka milioni, si hatujui. 31 chupa. Mpigwa chupa amepasuka. Eh bwana eh. Amepasuka kwenye stage, mpigwa chupa kwenye stage kabisa, niko live yani, soko unaendelea. Jeusi alichofanya akashuka, akaja nyuma jukwaa, akachukua kitambaa, akajifunga usongo. Alivu dawa ni stage hiyo. Damu unajua nyingi afu unajua wasanii kidogo lazima kidogo. Alivu dawa baby. Yaani kama sisi. Yaani lazima ni kushangani kidogo wewe sawa. Pale kasoma Msakadeli ndio vitu hawezi kufanya. Soda nyingi Msakadeli ile. Wewe anafuata nio. Kwa hiyo Jeusi arudi tena. Lakini Jeusi alitoa kauli moja. Alisema yeye mchekelea. Sasa na mbili chekelea. Kwa maovu naona wewe chekelea. Endelea tu. Anawe chekelea. Ila uzuri tu Ulongoni uongozi wao mzuri. Ulinzi wa kutosha. Bali kwa hiyo Mungu alibless. Walikamata wale watu ambao walikamata watu ambao hawana hata namba. Na ambao ndio walofanya tukio. Ni watu tu haribifu. Wanafanya 32. Ni watu wengine tu haribifu. Haribifu tu. Ndio fly yake kama sasa huyo fulani na mwisho wa kero. Kwa mtu alifly alishachupa yake hivyo. Kwa alikamata hizo kamuuliza nini. Kwa hiyo wamemfundisha wakamwachia wajeshe uzuri wao. Kamata muhusika. Walimwambia tu puliza upepo mpaka ujae kwenye tairi la vula gari, kwa mamba kashimba mashavu, ikaimeisha. Bwana safi sana. Ni kitu ambacho kwanza tunaweza kusema tunawaelimisha tu mashabiki zetu, kwa sababu tunaendelea tunawahitaji hawa wasanii na umoja wao ndio unawafanya wao waendelee kudumu. Sasa msiwatengenezee tofauti ambazo, kwa sababu kama Kaje na Jeusi walikuwa nakaa hapa, Kaje anaandika hapa,
Yeusi hapa na mshauri hapo pita hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata sisi tupendane kwa pamoja. Yeah. Leo kuna namba 31, kesho 32, kesho kutwa 55, 45. Yeah. Basi sasa so leo jipya gani umetuletea? Leo jipya la kwanza nilokuletea nini? Kwanza ni Sodo Cup. Yeah. Tulikuwa jana na Dula Nema. Hajatuambia vizuri. Hajaambia. Sasa wewe si mgunda. Sodo Cup sisi kila siku ya Jumatano kwa na ni wetu ya Singeli. Sodo Cup la Singeli, wasanii wa Singeli wote, ma DJ pamoja na producer wote tunakutana pamoja wote. Pamoja ni umoja wa Singeli tunakutana. Tulikuwa da ila pia Morogoro pia na jambo la wao kama wao. Na Mungu akibless kwa sababu sisi tunachokifanya tunafanya kwa umoja. Kwa pia tuna umoja ambao tunakutana pia na Morogoro, Mungu akipenda kitu bless. Pia tunaruhusu vile kama msamini pia akijitokeza. Sisi tuko tayari. Kwenda kokote. Na nguvu kwenye. Lazima. Kwa hiyo yote msamini akishaona kutia nguvu pale. Kutia nguvu. Yeah. Kwa sababu pale wasanii wote wa Singeli asijika sema tishio mambo amuone. Ndio yeye namba 9 magoli sita mtegemea. Shomo kuna mechi afika ashinda goli 3-4 yeye peke yake. Yani hivyo. Kwa wasanii si wale pale wote hapo. Msakadele yupo, MCzo yupo, hivyo. MCzo anacheza. MCzo anacheza. Beki yule. Yule ame anacheza mbese na kushinda. Anataka mbele. Basi kitoka kwa Msakadele inaenda kwa MCzo. Mbona MCzo miguu yake kama misi yule? Sasa ndo kwani mazungu nani skurbei kwa hivyo vile. Kwa hiyo hili jambo linategemea kufanywa lini? Jambo kila Jumatano, ila Jumatano hii tulishinda kuifanya sababu ya wasanii wote wameenda kwenye school. Kwa wasanii wenyewe pia tuliombana wenyewe kwa wote kwenye group ya kitu bana jamani. Jumatano hii tupumzike. Mechi ya. Kwa wiki hii inayofuata tunapiga wapi? Wiki hii inayofuata tunapiga pale Mwananyamala hospitali pale. Pale pale mwenye kushuka tu kwenye kiti ya mwenye hospitali. Ukimuuliza bwana mtu ambaye anauza vitu vyote pale. Baba mimi nakaende uwanja wa pilau. Kwani ombe tu uwanja wa mapilau kwani mapilau pale. Pale ukifika sisi ndo tupo pale sababu uwanja kidogo mkuu na wasanii wote malije wapo producer wote wamechagua pale. Pale ya kina Dazenge na wote wamechagua pale. Sawa. Bwana tunakutana kwani mapilau pale Mwananyamala hospitali. Ama pale pale kwenye kiwanja chetu kinaitwaje hichi? Ambacho tunafanya show. Peace and love. Peace and love. Unaukuta uwanja wa kwa mapilau. Kutakuwa kuna kipute kikali Jumatano hii kati ya wasanii na ma DJ. Meja hapo timu ma DJ. Tunawapiga sana siku mbili hizi. Basi safi sana. Sura Mbaya tuko na Mwakaliku bwana. Huyu anaitwa Mwakaliku. Leo ana birthday yake. Yeye ni mtangazaji vile vile wa Magic FM pamoja na Channel 10. Hebu wakumbushe Mwakaliku. Wakumbushe kwanza swaga zako. Kwanza nimefurahi Sura Mbaya ameshakutana naye katika baadhi za mechi za kule Brat. Kipindi kilikuwa na uzuri sana. Japokuwa kanisa kuna siku litangaza mechi kwa dakika kadhaa. Anakufahamu. Akaja kunipoka. Akaja kunipoka kwenye mic. Bwana alipia kinachojifanya nilikuja lakini nisijalewa. Alikuja pale yule kanikumbusha kitu kimoja. Nilikuwa natangaza mechi. Alikuwa meneja nani ananisaidia kunipa majina ya wasanii. Meneja Chacha. Ni nani? Brand manager kipindi cha Black Njombe. Black Njombe. Kakaa nyuma yangu ananiambia yule pale mtu fulani. Sasa unaojua anawataja. Kidogo akatokea Sura Mbaya akachukua mic. Akachukua na MCzo au nani alichukua mic. Kila mmoja alikuwa anatangaza timu yake. Shamkumbuka. Nice sasa hii badijali kuja na doesn't. Chukua sana kakaa anaanza kuja niangalie. Kila mmoja anafuta upande wake. Kwa hiyo Mwakaliku yeye amezaliwa mwaka gani? Hii nitafanya siri kwa sababu hakuna siri hapa wewe. Tutasherehekea. Hatuwezi kula keki ya siri siri. Amezaliwa anaishi kama kwenye 98. Tusikilize kitu. Huyu 98 wewe. 98. Juzi. Kwa mwanetu mfanye fiti. Juzi. Mwanetu anitu. Juzi. Kazaliwa mwaka 2000. Tusinani tusimnyime. Juzi. Juzi. Unahusika kumwonao kumpenda. Juzi kwenye kipindi cha Wimbi la Mahaba ambapo pia ni producer kipindi kile cha Wimbi la Mahaba. Watu ambao wananisikia na nimekuja kukaa katika maiki ambayo naizungumzia kila siku. Naipenda sana isemu. Nilitaja umri wangu. Sasa kwenye hivyo kipindi hicho. Bati cha Uruguay. Hapo anakuona sana Mwakaliku anatamani kufahamu. Kwa huyu tunakulaje keki hatujui mtu kazaliwa lini? Ndio maana anamwambia kwa sababu mwanetu tunampendea mzee 2000. Basi tufahamu amezaliwa mwaka 2000 basi. Sawa, pia nimepokea kwa sababu umenibariki wanangu. Sasa Mwakaliku birthday gelo kwa 24. Maana mambo yanakuwa muhimu sana. Au dharura. Mvua imezingua watu wengi, hata leo najimvita mbaje afika. Hai bwana wewe. Watu wengi sana pia kuna support kubwa kutoka
kwa wenzangu Smalo wamevaa jezi ya chama. Wakaniambia kwamba hii keki ni zawadi yako. Wangifurahi kuwepo lakini mvua nayo iliwakatisha. Kwa hiyo mwaka liko anachomiza miaka mingapi sasa? Tumependelea mwanetu. F2. Ndio hesabu. Hebu tupie hesabu. Mwanetu anaweza kuacha. Cha kwanza kwanza niwaambie mashabiki wangu, nadhani ulikuwa wengi wao wamenimiss kwenye upande wa TV. Yeah. Mkaliku nilikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Kulikoni ambacho kinaruka kila siku ndani ya channel 10 plus. Yeah. Kama unavyojua sika zetu kama jeshi. Yeah. Sasa hivi nipo kwenye kipindi cha Wimbe la Mahaba nikiwa na brother Chilulu. Pia nashukuru sana ndani ya miaka yangu hii ambayo nasherekea na pia nina miaka miwili na kitu ndani ya African Media Group. Yeah. Nikiwa nimepita katika baadhi ya vipindi nikianza katika kipindi cha Busati. Nashukuru sana dadangu Salma Salma Msangi. Yeah, Salma Msangi. Salma Msangi. Sababu kuna dadangu Samira Kiyango majina Nigeriana. Sababu Samira Kiyango naye kwa ananibeba sana dadangu, Mwenyezi Mungu amjalie. Inshallah. Namshukuru sana DJ Muta kwa sababu alikuwa ananiongoza mwanzo, alikuwa anaanza kwa vipindi mpaka nikija kuingia kwa vipindi vya TV. Mpaka sasa hivi mwaka liko nimefikia hapa. Jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia na upendo kwa sababu mimi pia ni team Kibati. Yeah. Sababu hakuna jambo la Kibati haupo kwa interview yangu ya kwanza ni Kibati. Yeah. So na mimi team Kibati naipenda singeli kwa kweli. Yeah. Japokuwa tunakuaga na wewe usikatae. Mimi kuna watu nagombana nao kwa sababu nimepitia pitia kwenye dini. Au usinikonyeze, usiweze kwa vyao. Ukinikuta kwenye mambo ya singeli atakwambia usikonyeze. Ongea. Mwakaliku yeye bwana ni mwenzetu na vile vile tunakuaga naye kwenye show zetu, kwenye mambo yetu anakuwa hakosi. Kwa hiyo ni mshabiki wa Kibati cha Uruguay na ndio maana akasema anakuja kula keki kwenye Kibati cha Uruguay. Sasa mwakaliku huyo bado mtoto sana kweli kabisa, hajaoa huyu? Ah, mimi sijaoa. Kwa hiyo mwakaliku mtoto kabisa. Japokuwa nishaozesha wadogo zangu walinipatia mimi. Side, umechelewa, akashaozesha huko. Mimi nishaozesha. Wapo wengine, Side. Unajua siku ile kwetu Tanga watoto wanakuwa wazuri. Wapo, nitakubariki mmoja Side. Usimtafutie baraka. Bwana safi sana. So time hii sasa mwakaliku tunaanza tunakupa nafasi ya neno lako kwa mashabiki wa Kibati cha Uruguay, neno lako la mwisho alafu utulishe keki huko ndani. Wakati huo tuambie unapatikana vipi kwenye mitandao yako. Sawa, kwanza ni tuwe salamu. Yeah. Kutoka kwa dadangu katibu wa hamasishaji VCCM pale, dadangu Edna Lamek. Yeah. Nawasalimia sana. Ndiyo. Pia tuwe salamu kutoka kwa VCCM wilaya Kinondoni. Yeah. Kakaangu my brother Dizombe anafuatilia sasa hivi. Yeah. Pia tuwe salamu kutoka katika kwa wenzangu ambao tupo pamoja katika grupu. Yeah. Ambao wameniwezesha kupata keki hii. Yeah. Pia tupokee salamu kutoka kwa mamangu mzazi kwa sababu babake anaye peke yake anawapenda sana. Mdau yupo kwa TV anafuatilia. Anaitwa nani huyo? Anaitwa Amina Rashid Chuna. Tushakuroga. Ah wewe. Hey, bwana Mwakaliku anapatikana vipi? Mimi bwana Mwakaliku napatikana katika mitandao, Instagram na napatikana kwa jina la Mwakaliku official. TikTok napatikana kwa Mwakaliku TZ au Balozi wa Vijana kwa. Tukiandika tu Balozi wa Vijana utanipata. Na pia kwa namba yangu ya simu ni 0688 903607. 0688 903607 ndo namba yangu ambayo napatikana muda wote. Na pia nawapenda sana mashabiki wa Kibati, ndio maana nikasema ili jambo langu kwanza lianzie juzi, tumelianza kwenye wimbi lije kuishia hapa ndani ya kipindi cha Kibati. Bwana safi sana. So Side, ushamwambia wakati tunakula keki yako apige nyimbo gani? Sio mpaka nyimbo ya birthday unaoipenda. Kwa ndugu yangu ambaye tumezaliwa mwezi mmoja hapa. Raizani. Aje kuja kukata keki. Hamtaji mwaka. Aje ule keki afu wakati tunamaliza na Sura Mbaya. Sura Mbaya ametuambia Raizani achague nyimbo, achague kwa Side ule. Hawata nyimbo yake. Si msanii wewe. Sura Mbaya amesema wiki hii tunakutana pale kwa Ali Mapilau Mwananyamara, ambapo unaweza kwa wageni wengi shuka Mwananyamara hospitali, alafu ulizia pale kwa Ali Mapilau upotei. Tunakutana pale, Sodo linaendelea. Na vile vile yeye ni meneja. Na ukisikia meneja usije ukasema mbona kama yuko hivi afu meneja. Ni promoter, ni mtu ambaye ukiwahitaji wasanii wa singeli wote, yeye kwake ukipita upati shida. Wewe muhimu maokoto yako tu. Wanakupata vipi? Kabla kunipata kwanza na kwanza. Kabla kunipata na kwanza.
Mimi tarehe 18 ya mwezi wapa na kwa Alhamisi natambulisha uzinduzi wa Sinchiti kutoka kwa MC Zomofani. Yeah. Msanii wangu. Kwa la kwanza kabla tujafika pale, tutakuja hapa na MC Zo kwanza hapa. Tutaanza kukata keki hapa. Yeah. Afu Mungu atabestaje kama Mungu atabest pia. Nitaenda kule kwenye tukio. Ila tukio wapi hapo? Tukio wapi hapo? Tukio nafanyika nani pale Tip Top Mazese. Okay, sawa. Pale ba. Yeah. Utaanza kukata keki Kibati. Utambulisho wa video Sinchiti. Yeah. Alafu tunaenda pale ndo tunaenda kuflyer sasa. Video namba 1. Ehe. Alafu pia itakuwa tarehe 18 sasa kutoka Alhamisi. Alafu itakuwa Ijumaa tarehe 19. Anazaliwa Msakadeli ambaye msanii wangu pia. Yeah. Hiyo siku. Yeye atakuja kukata keki hapa hapa Alhamisi naye kuja ambaye tutapata ugonjwa wa kisukari. Kwa ndapata atakuja hapa atakata keki alafu show pia. Yeah. Kwa pale pale Manzese tip top. Yeah, okay. Bwana safi sana. So wanampataje sasa Sura Mbaya? Sura Mbaya anapata kama Sura Mbaya tu. Wampate sasa, kuna watu wana show zao Dodoma huko. Mbaya Sura Mbaya umempata au na kama wao nipate vipi? Ah, yani kwanza kupatwa kwa mwezi. Sikia sasa. Unaweza ukawaambia namba zako kwa sababu usinikonyeze nikutaje. Wa Tanzania. Mimi nitaje mwenyewe. Watanzania ambao wanamhitaji MC Zo, wanamhitaji Kaje, Jeusi, Buda Zoni, wasanii karibia wote wanahitaji wafike huko. Ah, basi kama ni una ni kama ni wewe ni bosi. Ni promoter ambao mwingine. Toa namba tu, wazungusha zungusha. Kwa wapi? Kwa mimi napatikana tu kwa 06 86 0686 82 12 kwenye kuvizia siipo 87. Ah, mwisho 87. Hiyo ya kwanza. Ya pili kutaja pili siipo. Ipo wewe. Au ya kwako wewe ya. Ah, mimi ya kwangu sihitaji wewe bwana tosha. Inatosha, mimi nishataja hapa leo. Eh bwana Sura Mbaya tuko naye na tunakula keki. Kwani anaanza kula nani keki? Mimi hivi patra sogea huko. Wewe pata msogea huko. Ndani kote hamna cha hamna tamdada.